Utia kuna kuna chungu unga. Pige vigi. Unga utia kuna chungu. Wake unga. Ufungue. So mefunguli uhore. Kini pali kama vigi bingi unga bani. Nia kwa nshini kukuni ya Allah. Ya Allah. Wabu. Sipari kwa mnyini kuna uradi wangu. Kwa mkatisha unu atusi meni toka. Mata zambi mba. Sipari mchezo wa muna kufa. Hmm? Kumbunu kwa Mungu, nifanyi mchezo na kufa. Ah, kufa kutu tuwenda, lakini so... Emu ekeo video ni. Okay, it's right. Mwambia mango yangu. Weka video. Ah, jamani, chef huyo hapa. Jamani, chef huyo hapa. Jamani.